Hello everybody, karibuni sana kwenye channel yangu. Nitawaonyesha jinsi ambavyo nasafisha na kusterilize chupa za mtoto. Hapa hivi tayari nilikuwa nimeshaziosha baadhi ya chupa, na nikishaziosha nakuwa nazifunika hivi kwa sababu natumia wakati wa kuweka maziwa. Mimi huwa nakamua maziwa, kwa hiyo napendelea niwe na maziwa ready to go ya mtoto kama akiwa anasikia njaa na labda anafanya kitu kingine. Kwa nakuwaga na chupa nyingi, lakini maziwa yakinizidia wakati wa kukamua huwa na freeze pia. Kwa hapa hii ni mashine inaitwa sterilizer, na inasaidia tu kufanyia rahisi kwa sababu unakuwa huna haja ya kusubiria chupa zichemke. Unaiosha tu yenyewe kama ambavyo hapa nakuonyesha, naiosha. Alafu inakuwa inakuchemshia chupa zako kwa takribani dakika 5 mpaka 7, chupa zinakuwa safi na tayari kwa kutumia. Inakuwa inachemsha kwa kutumia mvuke, kwa hiyo unaweka maji tu chini alafu unaacha inakufanyia kazi. Mashine inakuwa imegawanyika sehemu mbili. Unaweza kuweka sehemu ya chini ile ambayo nimeosha mara ya kwanza, na hii ya juu ambayo unakuwa unaweka kama chuchu ama pacifier zile za kunyonya. Kwa unakuwa unaweza kugawanyisha vitu vidogo na vitu vikubwa, kama chupa unaweka chini, ama pia kama tu unataka kuchemsha baadhi ya vitu vidogo unakuwa unatumia tu sehemu ya juu, unafunika na mfuniko. Na hapa ni sehemu yake ya chini ambao unaweka maji. Hii sehemu huwezi kuosha yote kwa sababu pia chini kuna umeme, kwa unakuwa unaosha tu ile sehemu yako ya maji, kwa sababu saa nyingine inakuwa na kama maji yanakuwa na inaitwaje, calc, yani inakuwa na ule upe ule, sijui unaweza kutamka kwa vipi, lakini pia lazima uioshe kama ambavyo unaona, alafu unakuwa unaweka hivyo. Sasa hapa naosha chupa. Wakati naosha chupa napenda kuachanisha kila kitu, ndio maana pia sipendi kuosha chupa za mtoto kwenye mashine. Kwa naachanisha hivi, alafu nakuwa naziosha. Sasa najaribu kufika sehemu zote ambazo labda kwenye mashine ya kuoshea vyombo haziwezi kufika. Kwa naosha kama hivyo, na hii ni haka. Hii pia nitakuja kuiongelea, ni nzuri sana kwa wakati unakamua maziwa, kwa sababu ama unamnyonyesha mtoto alafu ziwa moja linavuja maziwa, kwa unaweza kutumia hiyo haka kwa ajili ya kukusanyia maziwa pia. Kwa hii hapa naosha mostly ni pump ya kukamulia maziwa, na inakuwa na sehemu nyingi. Kwa ndio maana napenda kuiosha mwenyewe, kwa sababu najua ni sehemu gani ambazo nabidi niangalie. Kama hapo naosha naingiza vidole sehemu ambazo labda nani haifiki, kuhakikisha tu kwamba hata ninavyokamua maziwa ya mtoto namkamulia kitu ambacho ni salama. Alafu hapa chupa ambazo sifikii mpaka mwisho nakuwa na brush kama hivyo, nakuwa naweka brush. Yani cha msingi cha kuzingatia ni kwamba chupa tu za mtoto ziwe safi, na hata pale unapompa, kama unatumia either formula ama unakamua maziwa kama ambavyo mimi nafanya, unahakikisha tu unafanya kwa usafi, kwa sababu maziwa yale mengine unakuwa unayagandisha yakizidi. Kwa hiyo utagandishaje kitu kama hakiko salama? Kwa hiyo hakikisha kwamba kama huna sterilizer kama hii, unachemsha kwenye sufuria na maji. Kwa kama ambavyo hapa unaona bado naendelea kuosha, na huku chini nimeweka chupa pamoja na pampu zile haka ile, kwa sababu ni kubwa kwa naweka huku chini. Alafu hapa juu, sehemu ya juu kama ambavyo utaona, nitakuwa naweka saa mifuniko, pacifier, chuchu zile za kunyonya. Kwa hiyo inakuwa vitu vingi, inaweza kukuchemshia vitu vingi kwa wakati mmoja.
Na hivi ndo ambavyo utachemsha kwa kutumia hii mashine. Na hii mashine jina ni Event. Ni mashine ambayo pia nimetumia kwa watoto wangu wote. Ni rahisi sana kuitumia na pia ni kubwa, unaweza kuchemsha chupa nyingi kwa wakati mmoja. Hapa hivi ninachofanya ni kuweka tu maji. Haya maji ndo yatachemsha kwa kutumia mvuke. Kama ulikuwa unaona chupa nilikuwa nimeziweka kwa kuzigeuzia chini, kwa hiyo ule mvuke utazichemsha kwa muda mrefu kidogo, kama hizo takriban dakika 5 ama 7, chupa zitakuwa safi. Kama kuna vijidudu vyovyote vitakuwa vimekufa, kwa sababu pia inakuwa na moto mkali. Kuhakikisha pia unavyokuwa unatumia hizi unaweka mbali na watoto, kwa sababu akivuta ama akisogelea inaweza kumunguza. Kama hapa nachemsha, naweka mbali, naweka sehemu ambayo ni juu, watoto hawezi kufikia. Alafu kingine cha kuzingatia ni kwamba nakuwa na chemsha chupa zangu mara moja kwa siku, kwamba nazikusanya, tukishazitumia nazikusanya, alafu naosha mashine yenyewe mara moja kwa siku, na pia nachemsha mara moja kwa siku. Hiyo inakuwa inanisaidia hata kama nikitaka pacifier za mtoto zinakuwa zipo safi, mtoto anaingia anachukua na kumpa. Na pia cha kuzingatia ni mikono, wakati unachukua chochote pale inakuwa na kitu kimekuja cha kushikia. Lakini pia ni vizuri kunawa mikono yako vizuri kabla hujashika vitu vyovyote vya mtoto. Karibuni sana kwenye chaneli yangu, tutakuwa discuss mambo mengi, na hasa mambo kuhusu kunyonyesha, kwa sababu hata mimi nilishindwa kunyonyesha mtoto wangu wa kwanza, miezi 5 tu. Sikuweza ya kuendelea kunyonyesha, lakini pia nilikuwa sina elimu kuhusu kunyonyesha. Kwa ningependa pia niweze kusaidia hata kama ni mtu mmoja ama wawili, kuweza kumwezesha naye aweze kufanya breastfeeding. Kwa hiyo usisite kushare hii video ama video zangu zingine kuhusu mambo ya watoto na watu wengine, ili hata kama ni mtu mmoja anaweza kufaidika kama kunufaika kwa video hiyo, inakuwa ni vizuri, kwa sababu breastfeeding is a journey. Ni safari ndefu ambayo unahitaji mtu akushikie mkono, unahitaji kujua, na kama hauna information ama hauna maelekezo, unakuwa unaacha mapema ama unaamua kutafuta njia mbadala. Lakini ukijiamini kama unaweza kunyonyesha na ukafuata ushauri, unaweza kunyonyesha mtoto miezi 6 bila kumpa chochote. Kwa karibuni sana jamani, Demand Delicacies, na unaweza kushare video, unaweza kutuma kwenye magrupu, na pia unaweza kuendelea kusubscribe kwenye channel yangu. Nitakuwa nikipost content za watoto 1-2 ambazo zinaweza kutusaidia ama tukaweza kusaidiana hata kwenye comment section, kuweza kunufaika kwa pamoja. Okay jamani, muwe na siku njema, take care, bye.